Hey, yo, vipi mtazamaji wa Serebuka Show, leo ni siku ya nane tangu mwaka uanze Januari mwaka 2021. Natumai popote ulipo unajiandaandaa kuangalia Serebuka. Kama tunavyojua wikendi tunajibamba, tunafanya nini sababu Irish? Tunaserebuana. Tunaserebuana. Hiyo ndio wani kwa natafuta. Lakini hapa tuko maeneo ya Mtwapa. Hapa Padesha atatuelezea zaidi. Na mimi najulikana kama Nzuma the Boss Chick. Na mimi nite Padesha jana mtu na shati sura mbaya na usafi katelodi. Alongside ya mwa fulani hivi. Muonekano wake tofauti. Kabisa. Nilipopizana na huyu jamaa alikuwa na muonekano fulani hivi. Na nilipomuona siku leo muonekano wake tofauti mwingine. Lakini ipi shavu Mtwapa Country Resort iko hapa maeneo ya Mtwapa bana. Ni hoteli ambayo imetuandalia unavyoona hapa siku ya leo. Ni mauano bana. Boss Chick, mimi sikutarajia. Hebu cheers. Cheers bana. Kama kawaida Serebuka ni show ya kukata na shoka, yani tunakupakulia, tunakulisha na pia ukitaka tunakumezea. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, nataka tumkaribishe jamaa wetu. Mimi nataka twende 0-0-0. Hiyo ndo ceremony yake ambayo tumejua kabla ile safari ya bamba. Moja kwa moja bro, tuje kwako. Vipi? Mimi niko fit sana. Nimefurahi kuwaona tena kwa mara ya pili nafikiri. Yeah. Yangu amezidi kuwa mrembo. Nashukuru. Sura mbaya lakini sielewi. Sura mbaya ni huyu. Mimi ni queen of entertainment. Yeye anajiita sura mbaya lakini sielewi kwa nini. Manake naona utana shati huko. Unaona? So karibuni sana. Shukrani sana kwa host hapa. Feel at home anytime. Asante sana bro. Nataka utugusie ile nini yako. Mimi nataka tuende utugusie yule shabiki yako pala nje aone kwamba tuko na nani. Utueleze ni nani ambaye ametupost. Okay. Wengi sana wamenitambua kwa safari ya bamba ambayo nilishirikisha dadangu wa Dasa. Alafu nikaja tena kuna ngoma nimefanya na Susumila. Lakini cha muhimu cha msingi mimi utaka sana kuiuza 003. Okay. Kilifi County. Ndio nikasema basi twende 003 tukaone hawa warembo. Alafu twende 001 tukaone hakuna kitu. Yani si kwa mfano hata mrembo aliyekando yetu hapa. Si unamwona lakini. Unamwona. Unasema hakuna. No. Sasa tukija 001. Hamna kitu. Hamna. Lakini wewe bro, sisi tumetoka 001. Ukisema hakuna ni vile tu ni kazi. Utakuwa na historia fulani umetoka mbali ukaja. Okay. Mimi nataka pia kuambia mtazamaji, unajua sisi tunakujua kama Pide. Kuna labda nyuma, yani kuna history hii Pide ilitoka wapi? Yani ilikuja vipi? Pide ni jina langu kwa sala kuzaliwa. Japo nipo na historia kidogo ya kimziki. Nimekuwa kwa church kupiga mziki, manake babangu ni pastor. Okay. So mziki tumejulia pale church. Baadaye tukaja kwa band nyingine ilikuwa inaitwa Bias Band. Toka hapo tukawa na band ya nyota ndogo inaitwa Love Band. Kana band nyingine inaitwa Afrizo ya Helen Tawali pale Nairobi, Daystar University. So baada ya hapo sana nikaamua kurekodi nyimbo zangu kama msanii solo mpaka sasa hivi. Okay. Lakini sasa Peter Day ni jina yangu ya kitambulisho. Mimi naitwa Peter Siku. So nikachukua Peter alafu Siku, kwa sababu shuleni walikuwa wananiita Day. Okay. So nikachukua Peter Day. Okay. So ikawa Day. So ni jina idea. Unique, mzi mwingi. Sasa hapo umetangulia na kusema ulikuwa umetoa audio safari ya bamba. Yes. Na dada Adasa. Yeah. Lakini kwa video tunashangaa Adasa hayupo. Ukweli ni kwamba tukifanya audio na yeye tulitaka pia tufanye video pamoja. Lakini akawa kazi hiyo siku. Okay. Na mpaka tukamwombea ruhusa ili tuweze kuwa naye kwa video, lakini ikashindikana. So since ile ni kazi ambayo inampatia kipato mbali na muziki, akamwambia basi wewe endelea na kazi, wacha nichukue Vixen ambaye alikuwa anaacti scene zingine. Akawa kama yeye. Okay. Lakini sauti bado imebaki kuwa yake. Hapo ni maelewano. Lakini alishinda hapa kwa hii hotel. Okay. Ndo tulipanga kila kitu. So okay. Antonio akiingia time yake pia ikawa imeisha kazini. So haikuwezekana, ikabidi arush kazi. Okay, okay. Ndio muone kwa. Nikafanya interview plan na Dasa.
na pia wewe nikasikia interview zako fulani zinafanyika hapa kwamba wewe ulimtoa Adasa Ki Music kwamba wewe ndio mtu wa kwanza pia Adasa alipojaribu kuongelesha akasema wewe kabla yeye awajione kwamba yuko na ile talent kwamba anaweza rekodi ngoma zake wewe mwenye ulimfuata ukongea na mamake kwamba unataka aenda akaeke harmony kwa ngoma yako Safari ya Bamba je kuna kweli wote kwamba Pidei alimtoa Adasa Ki Music? Na unajua bro, mi husema kitu kimoja. Appreciation hailazimishwi. Okay. Na mara mingi sana watu wakifa ndio wengine huconfess vitu vingi. Yeah. Lakini mtu akiwa hai vitu nyingi huwekwa chini ya maji. Exactly. Sitaki kujipiga kifua sana kumuhusu yule dada. Lakini kiukweli ni kwamba nahisi kwamba na mchango mkubwa sana kwa yeye pale alipo. Sababu mimi ndo nilimdiscover kwanza. Na hata simu ya pale alipo nilipigiwa mimi kwanza. Nikaambiwa tupatie namba ya Dasa tungetaka kumsajili. Na Dogo Rich ndo alinipigia. Okay, okay. Nikampigia Dasa kwamba kuna watu wamenipigia niwape namba yako wape. Ndio sasa ako pale alipo. So mimi nilimtengenezea njia tu. Watu wakamfeel zaidi pengine alikuwa anajulikana tayari. Okay. Lakini nyota iliwaka kupitia kwako. Kwangu. Kwa hivyo unataka kusema yani umesema appreciation hailazimishwi. Kwa hivyo unaona ni kama hako appreciate vile inapaswa ama ni vipi? Mimi naona ana appreciate na nakubali sana. Lakini yani ni kama haifanywi vile inavyofaa. Kwa mfano unajua kama ulipata mwangaza kupitia mtu fulani, let it be known so that huo mtu naye ajisikie kwamba kumbe mimi naweza fanya hivi, basi aendelee azidishe hiyo fadhila. Lakini anafanya anafanya, lakini pengine management inambania pengine so simlaumu. Kuna function ulikuwa mnafanya na Sabaki Water, PD unveiling Sabaki Water. Tunataka kujua labda Sabaki Water ni nani kwako. Mbona unaanza kucheka hata sijamaliza? Maana yake kulikuwa na watu wazito wazito pale kama Nyota Ndogo, William Tuva. Ni Sabaki Water ni nini haswa? Sasa mimi nafikiri I'm the first artist from 003. Okay. From Mombasa. Alafu wa pili atakuwa Masauti, watatu atakuwa Gates. Kupata endorsement za kampuni kubwa kubwa. Kwa maana tunasema hivyo kwa sababu Sabaki Water ni kampuni ya maji ambayo ni kampuni kubwa sana. Na ilinichukua mimi kama brand ambassador wa ile maji. Yaani sasa hivi ukiona Sabaki Water, the brand ambassador behind that product ni Pidei. So nilipokuwa na Pidei, Sabaki Water kama watu wangu walisimamia ile event yote. Other sponsors came, lakini wale ndo walikuwa wanasimamia hiyo event yote. Okay. Na bosi wa hiyo maji anaitwa Stanley Kithi. Big up bro. Yaani mwaka huu tunafanya mambo makubwa ajabu yani. Hata mmefanya vizuri kunifuata mapema, maanake pengine singepatikana pale baadaye. Unaona? So wale wananisimamia kwa sababu na mimi ni brand ambassador wa ile product. Okay. Manager ni Kingston, yule msanii ambaye tulimshabikia miaka hiyo. So wananimind, wananipenda na tumeshikana mkono ili tusukume gurudumu msonge mbele. Kwa hivyo kufika mahali hapa ni wao pia wanakushika mkono. Bidii ziko mara mbili. Wao wana nusu na mimi na nusu. So tunachanganya inakuwa kitu kubwa. But it was my idea na manager wangu. Manager alisuggest tufanye unveiling Pidei. Ambapo after hapo vitu zitakuwa tofauti kama zamani. From look, from performance, from kila kitu yani. Mpaka ukinipigia simu kama ni watu wa TV kama nyinyi, napokea mimi. Ikiwa ni kazi, kuna mtu mwingine atapokea tahando. Unajua kuna hii mambo ya wasanii wakishaanza kuwa na managers unapiga simu achie ongea na manager wangu, nataka kumfanyia interview. I hope utafika kiwango kama hicho. Mimi kwa sababu niko na experience ya kukasirishwa na vitu kama hizo. Mimi mwenyewe kuna wasanii wakubwa sitaki kuwataja nani. Wengine nimewakopesha hata 100 mtu kutoka town mpaka Naivas pale. Sasa nikimpigia unakuta nasikia ati manager fulani niambie unatakaje. So kwa sababu mimi sitaki hiyo, ni mtu umeongea na manager. This is my contacts in the phone book yangu. Huyu hawa na handle mimi. Wengine wapya handle. Because wale watu tayari wananijua nikiwa sukuma kwa management, haikai si heshima. Okay. Si respect. Okay, Pidei, nataka tuzungumzie
kuhusiana na jamaa mmoja kutoka 003 kama ulivyosema. Kuna jamaa mimi nampenda kumuita 001003. Ndio nimefahamu ni nani. Nishamtambua. Na kuna wakati mmoja nilikuwa nakufuatiliza kwa kipindi chako ulipokuwa 10 over 10. Yes. Asa shout out kwa Citizen bana 10 over 10. Yeah. Wanenoa talanta sana, mimi napenda. Yes. Ule wakati jamaa kamtaja kwamba jamaa zangu wa 001 lakini sitapenda kusahau 001003. Yes. Jamaa tu anaitwa Governor Kingi. Yes. Kuna uhusiano gani kati yako wewe na Kingi? Maana hata kuna ngoma yako fulani Kingi pale ndani unamtaja. Especially safari ya Bamba. Ulimtaja pale Kingi. Yes. Okay, Kingi. Kingi ni kiongozi kama viongozi wengine. Na wajua mimi uimbaji wangu na utunzi wangu umetoka mbali. Okay. Umetoka kwa mautunzi za band. Zamani kuna msanii anaitwa juu msanii wa zamani aliimba kuhusu Mobutu Sese Seko. Alitaja Mobutu Sese Seko. Mobutu alikuwa rais eh. So jamaa kwa mapenzi yake haikuwa kisiasa wala okay, nini. Okay. Akataja Mobutu. Mobutu. So mimi pia Kingi nilimweka kwa nyimbo yangu kama kiongozi tu kama mwingine. Kwa ngoma yangu hii Habib nimeficha wana siasa wengi wanawake lakini yes. Na lengo langu la kufanya hivyo ni kwa sababu yani iende kwa historia kwamba hata wao pia huimbwa. Maana sana sana hakuna mtu anayewaimba isipokuwa wakati wa siasa. Kwa siasa yes, yes. Na hizo nyimbo za siasa tunajua huwa ni za miezi miwili. Siasa ikiisha nyimbo imeisha. Lakini nyimbo iko hapa kuishi milele na milele. So nafikiri I'm the first one. Okay. Anafanya hivyo. Whether they acknowledge it or they don't, lakini itakuwa iko na itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ngoma yako ya Habibi tumeona pia ume va kama wa Somali nafikiri hapo kuna lugha fulani pale unatumia I think pia ni Kisomali. Hebu tuambie hapo. Ile ni Kiarabu. Oh, ni Kiarabu. Kiarabu maana yake tumeweka maneno kama ya habibi fala tansa yani usimsahau mpenzi. Usugonge tu ka chorus. Watazungaje pia wasikie. Haila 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 habiti. Yani mpenzi unajua kuna habibu. Habibu ni rafiki yako wa kiume. Habibi ni mke wako. Mke wako. Habibu ni mpenzi. Yani mtoto mdogo ambaye mnapendana. Unajua kuna tofauti ya mtoto mapenzi ya utotoni na wale mapenzi ya utazima. Wase, hey, mtazamaji unasikia mambo ni kama haya. Tuache focus na socialites kama kina Vera, kina Huda, kina Wabosha. Hapana, pia tunaongelea kina Joho. Hata kama ni podo alitupatia, tunawashukuru maanake walitusaidia, ilikuwa ni wakati mgumu. Lakini Joho pia amecheza role kubwa sana kwa wasanii wa Mombasa. Sana. Kwa mfano yeye akituita tukutane Mombasa, tangu ianze nimekuwa nikiperform zote. Hakuna hata moja nimekosa. So siwezi sema vibaya kuhusu Joho. Alafu kuna wakati alinunulia gita very expensive. Lucky na na aliniona nayo akaniuliza gita yako mbona inakaa ya zamani? Nikamwambia sina mpya. On the spot akaambia bodyguard wake, "Patie pesa ya mwe gita nyingine." Nikaulizwa pesa ngapi? Sema laki na nikapewa on the spot. So ni mtu anapenda art na ni mtu anaamini akiinvest kwa art tunaweza kuwa watu fulani na tukatoa mpaka misaada kwa orphanages kwa nchi zingine wakati kuna magonjwa. So anajenga kitu ambao ni muhimu sana. So respect 001. Pia kuna wakati nilikuona uko na band una perform live na dancers wako wenye walikuwa wamevaa t-shirt ya lebo ya Sabaki Waters. Labda niulize na Sabaki Waters zimezungumzia lakini hata nikusana na hii band bado in exist hii band ama ilikuwa ni wakati wa ile sherehe tu? Actually ile band ipo. Ilikuwa na ipo na itakuwa. Na mimi nimependa kuitumia kwa sababu ni marafiki zangu wengi wao na wanajua kazi. Okay. Manake hao hapo awali walikuwa kuchezea kote. Lakini nafikiri wakakosana huko. Rukushani zikafanyika. Rukushani za hapa na pale. Sijui mama kama iwalipa ama alipi. So hiyo is not on my yes. Lakini ni wako sasa hivi na mimi naanza kuwatumia vile ambavyo
tunataka kuwa engage, tusha wa engage tayari on contract kwa contract ili tufanye kazi nao. Manake wanaweza sana. Na kama plans za Sabaki Water ni kuenda kila kona ya Kenya kufanya promo ya maji. Na kwa sababu mimi ndo brand ambassador, basi unajua hiyo sasa ni kazi yangu. So bandi ile ipo imara sana. Team leader akiwa ni jamaa anaitwa Timo na Katua. So niko nao na tutaendelea na kazi. Boss check. Naona hapa kuna mambo, kuna pazuri tunaelekea. Hata mimi ndio nilikuwa nataka niulize, lakini labda nitauliza mwisho. Unajua tunaweza umoka hivi. Unashangaa? Tunaomoka tu ghafla. Wajua nilikuwa nacheka watu wengine kwa kunichukulia pide ni mtu mdogo, lakini nilivyoketi naye hapa vile tunazungumzia. Pide si mtu mdogo. Hapo kuna mambo chini ya maji lakini. Chini ya maji. Kama wenyewe unasema Sabaki Water. Yuko under Sabaki Water. Yaani yeye ndo kusema. Sasa tuje mimi nataka niulize. Unajua kuna mtindo wa wasanii wanapoanza kuamka style ya nywele inabadilika. Sijui ni kuamka ama wanaenda na fashion. Sasa mimi nataka uniambie, labda yako ni fashion, maanake nikiangalia nyimbo zako kitambo kidogo hazikuwa hivyo. Okay, sasa najua kuna mentality ambazo zinataka kumuona msanii akoje. Kwa mfano mimi siko huko, lakini nataka nikiingia mahali hata kabla nimwambie mimi ni mwanamuziki. Kwa yule mtu hajui. Okay. Aone huyu si ni msanii. Kama Alikiba, hata kama Alikiba amenyoa lakini amedai. Yaani kuna element fulani mtu ukimuona tu hivi unajua huyu physical appearance. Inajieleza kushinda baada ya hujafanya ile kazi yako. So ni vizuri kama msanii nikitoa pia nikinyoa rasta, pengine nitaweka kitu kingine, bora tu ile image ya usanii iko. Okay, kumbe ni image. Mimi wanajua labda ni vile wanaona wakubwa. Ni image. Na pia napanga kupakaza tattoo huko kote na nini. Okay. Tattoo. Unaelekea kama OG. Ameanza kusema yeye anaongelea mapoliticians. Sasa tena tattoo huko kote. Maana sasa unajua nilikuwa naogopa sana kuweka tattoo. Lakini juzi nikaona kuna one of my pastors nikamuuliza akasema hii ni fashion tu, so mtu yote ana, so bado niko worried nayo. Lakini niko katika mimi, labda ukiniuliza naweza kwambia si sawa, maana kile ni mtoto wa pastor nilipotangulia kusema. Watoto wa pastor huko nje bwana, nyinyi ndio mnatuharibu sisi wenyewe. Watoto wa pastor tuko wazuri. Hebu pidei, nataka nikuulize hivi, unasema one of your pastors, yes, you still going to church? Are you going to church? Yes, I'm a strong believer. Naamini kabisa kwamba Mungu yupo na kupitia mwanawe Yesu Kristo tukipata kuondolewa dhambi basi. Yaani naamini fully. Basi kama unaamini fully hizo tatu hapana. Lakini tumekuwa na mjadala mrefu na ndugu yangu. Ndugu yangu nikamwambia hii mambo ya tatu haifai kwa Bible hata kwa Quran. Vipi wewe? Akasema tuchukulie vile umeweka rasta. Miaka minane nyuma ulikuwa ukionekana rasta, wewe ni jangili, mvuta bangi, si ni kweli? Lakini sahi ni fashion. Sasa kuna beliefs ambazo zilishawekwa pale nyuma na hazi make sense kwa mwili. So kimwingiacho mtu ndo kinachomtia mtu najisi, kitokacho yani ndio mavifungo mtoto dogo. Lakini hebu ngoja wazee, mimi bado niko hapa kwa wewe kwamba umuumini sikatai, lakini kuna yule fan wako pale nje, yule shabiki yako ama yule mtazamaji wa Serebuka anasema mwenye ambaye anasema yeye ni mlokole lazima waneme nyimbo za kilokole. Tena mtoto pasta. Lakini pidia kumangalia hivi ngoma zake ni za mapenzi. Azihusiani kabisa na nini? Na kanisa. Unawaambia nini? Wacha nikuambie kitu. Kuna jamaa fulani hapa ametutengenezea hii meza vizuri. Anafanya job hapa. Yes. Huyu bwana anaitwa nani boss? Sasa huyu hebu tuchukulie ako kazi hapa. Sisi tukitaka pombe atatupatia pombe yenyewe. Na Jumapili ikifika yeye ataenda kanisa. So hii si hapo kazini. Sasa ni sawa tu na sisi. Tukimba nyimbo za mapenzi ni entertainment. Alafu pia mapenzi yapo katika Wakristo. Wakristo hawawani. Wanawana. You don't kiss each other. Why? Kwa sababu mmeokoka. No. Bibi yako mzee yani uweze kumkiss kwa sababu mmeokoka. So tukiimba mapenzi tunaimba yale mapenzi ambayo ni ya wawili waliooana. Yes. Hautasikia nyimbo yangu yoyote
ikidirect watu kwenda kunywa makombe kama vile tumekuja kulewa. Sasa vitu kama hizo utazipata kwangu kwa sababu najua nipo duniani na kuna wakati nitaondoka. Na unaweza ondoka na nyimbo ziko hapa milele. So wherever you are na nyimbo huko bado zina inspire watu. So zina inspire nini? So mimi nikiimba kwamba habibi nakupenda usiniwache inaingiliana kwa marriages. Nikisema mimi nataka nikuoe wangu lakini kwanza nataka twende kwenu. Ni message ambazo zipo na zinaishi na hazina makosa. That's what I believe. Hivyo si lazima tukiwa mtoto wa pasta uende uimbe nyimbo za kwanza hata wanaofanya gospel. Hatari. Au ndo hatari. No, tusiwazungumzie. Tuachie hapo tu. Tusiwajaji manake wao ndo wanajua. Labda nikuulize. Gospel artist wako ambao unapenda sana kumsikiza. Ama nyimbo gani ya gospel ambao ukiketi hivi lazima hiyo inagonga kwa akili yako? Wewe kama Pidei ni gani? Mimi niko na mingi as at now. Lakini unajua pia ina change as time. Yes, I understand. Kwa mfano, nilikuwa napenda W. Smith, Michael W. Smith. Nikaja tena nikapenda mwingine, nikaja tena manake vitu zinatoka zikitoka mzuri mzuri. So niko na nyingi lakini mimi upenda worship. Nyimbo imetulia, nyimbo ukisikia kina Hillsong yani unajisikia tu uko karibu tu. Ai, hapa tu yani ushafika. Singekuwa kwamba pia blues imepitwa na wakati, pengine ningekuwa napiga R&B ama blues vitu kama hizo, lakini haziendi na trends zetu. So tunajaribu ku match aina nyingi za muziki ili na sisi tuko biashara wajua. Tuseme umepelekwa kwenye studio ukaambiwa unafaa ufanye collab na WCB, Konde Gang na King Music. Kwa haraka sana chagua moja. Unatoka na nani? Swali gumu kidogo kwa sababu mbali na kupenda mziki wa kweli niko kibiashara. Minielewa? So kama ni kibiashara nitaenda WCB. Kama ni mziki ambao ni taufil na ni mziki tu hauna biashara ndani, nitaenda kwa King's Music. Na kama nataka kufanya mziki wa bisho na ni mzuri nitaenda Konde Gang. Yani zote umezitatua mpaka nadhani amegonga ndipo. Maana tuzungumzia hivi. Kwa mambo na ku market music, WCB wanaongoza. Hiyo number 1. Utashangaa ngoma ikitoka sahi 2 hours iko na viewership nyingi sana. Twende kwa King Music. Ngoma ambayo imetulia. Vinanda vimecharazo vikacharazika. Music usikize unajua hapa ngoma hapo kuna kitu hapa imeenda shule. Twende kwa wale jamaa zetu majeshi. Majeshi wenyewe. Ndio kwa majeshi. Konde Gang. Konde Gang. Makomando. Au ndo kusema. Unaelewa? Na ni kweli. Yeah. Yaani amejibu vizuri. Amejibu vizuri. Yeah. Harmonize ana mchanganyiko wa WCB na King Music. Alafu haujapata mwelekeo. Bado uko katika hali ya kujitafuta. That's why nikasema yeye tukitaka ubisho na pia ni muziki mzuri lakini haujaelezeka sana kama ni wa kutengeza pesa ama ni mzuri tu. So tutaujua jinsi tunavyoendelea. Lakini King Music ishajulikana kwamba kuna uvivu mwingi, kuna utepetevu mwingi, japo talanta ipo sana. Tukija Wasafi basi mziki upo. Si ule wa hivyo lakini biashara 100% ambapo sasa tukija kwa ulimwengu wa leo would rather go for the business side. So sasa na COVID-19 So una nyimbo imeanza mapenzi imesha na corona. Yaani watu wa biashara. Biashara kweli kabisa. Hebu nataka tuzungumzie. Tumetoka nje ya Kenya. Sasa nataka turudi hapa Kenya sasa. Turudi Kenya. Hasa hasa hapa Mombasa. Uko na nyota ndogo. Yes. Nyota ndogo, Akila na Sai Kenya. Yes. Sito mtaja Adasa, kwa sababu Adasa ulifanya na collab tayari. Acha hiyo ni mweke kando. Lakini kuna nyota ndogo, Sai Kenya na Akila. Kwa haraka, umeomba uchague mmoja na yeye, wao uingie katika room. Unatoka na nani? Yani swala gumu kwa sababu ukiangalia upande wa nyota, nyota is good and she's still doing good. Lakini naye ana kazi mingi sana. Ana kazi nyingi sana sasa hivi. Mara utampata nyota jikoni. Ana mambo mengi alafu pesa sasa hivi anayo. So si mtu ati lakini nikitaka collab naye nyota hata leo hata sasa hivi. Kwanza tuko na nyimbo tayari naye. Japo tulifanya
muda mrefu kidogo. Na wengine hao umesema hao mimi naona bado wana talent. Lakini hatufanyi tu kolabo, tunaangalia nikifanya kolabo na wewe itaenda. Yeah, inazidisha kitu. I'd rather go back to Adasa. Unanifanye naye kwa sababu watu wamekuwa wakiteta kwa wali yangu. Mtafute tena Oda mfanye nini vitu kama hivyo. So zinanipush kurudi kwa. Na pia marketing yake si mbaya vile. Lakini Sai ana talent, Akila ana talent. Lakini kivyangu vyangu mimi naona kama bado. Yaani bado, yani bado si mtu anaweza tamanika kusaidia mtu mwingine. Angalia kolabo ya Diamond na Kofi. Watu waliita ati ni mchawi na mchawi kwa sababu ilikuwa maajabu. 30 million views in Maleka kidogo yes. Tu. Hii sasa hili ndio sasa inafanya sisi wasanii unamtafuta mtu. Mimi sasa hii na kolabo zangu sitaki kutajia. Lakini nikubwagia kwa meza sasa hii pengine zitashtua watu kwa sababu nataka kuongeza umaarufu wangu. Kama ni TV nachezwa, kama ni radio nachezwa. Kama Willis Raburu naweza ongea naye bila. Yaani watu wamekukubali. So goodwill ipo. Bado mimi nione vile nitakapojionge. Sasa ukiniambia kurudi tena kwa Kenya hapa Mombasa hapa pengine huyo nyota basi pengine nyota. Na wanaume labda hapa Kenya. Eh? Wanaume. Ah, wanaume vile nilitoka kwa Susu. Kwa Susu hapa pengine Otile. Otile Brown. Otile si ni wa Mombasa? Ya. Na Mombasa. Pengine. Kwa hiyo ni Otile na wapo wengi. Unajua Otile mziki wa Otile. Sauti. Dogo Richi. Dogo Richi. Unaona Dogo Richi ni kaka ngo ambaye yake siwezi itakola. Unajua ni mziki wa nyumbani sasa. Mziki wa nyani. Sasa hivi tumefika mahali kwa kuwa tuvuke umpaka. Si Otile alienda Nairobi. So ni Mombasa lakini bado ako Nairobi. Anaongeza kitu. Unaona Masauti kivyangu mimi nampenda kaka. Anafanya kazi nzuri. Isipokuwa mziki wake kidogo naona kama una utoto mwingi vile. Jamani. Utoto mwingi yani. Kwa nini? Kwa sababu ni mziki mzuri, talanta ipo. Lakini ina utoto mwingi na nikisema ina utoto mwingi pengine tuangalie in the near future. Unajua mimi sitaki mziki ambao unaofanya leo kesho umekufa. Mimi nataka nifanye mziki kuhit si point yangu kabisa. Because kama ni pesa ile kidogo nao naishi vizuri na familia yangu. Nataka mziki wangu uwe unaweza kuwa na maisha fulani. Okay. Unaona eh? Mbao ukinikuta siko ni kama niko lakini pide yupo. Yupo. Yeah. Ile wow umesikika ndio. Niko yuko tu. Si plan yangu. Okay. Si plan yangu. In 2 years to come tuone mziki wako wapi. Maana yake unaonekana uko na big plans. Yeah. Sasa ikilijibu kivizuri hilo swala. Unajua sisi tuna vita unseen, tuko na unseen battles. Wewe una vita vyako usivyovijua. Yeah. Pengine unapanga hivi lakini kuna mipango ungejua pengine hata usingefanya. Yeah. So mimi nikiulizwa swali hilo huwa nasema hiyo miaka miwili itategemea na Mungu. Mimi na plans nzuri lakini tuache iwe mapenzi ya Mungu. Okay. Lakini mimi mwenyewe naona mwangaza cha Mungu atimize. Kama kwa mfano mwaka tuliotoka huo tulibeba mimba miezi 9, tukaenda Naivas, tukatayarisha mtoto vizuri, tukanunua vitu. Mtoto alizaliwa, alafu mtoto akatuacha. In like 7 days. Mtoto hapo ana ugonjwa. So unaona sisi vile tulipanga, lakini Mungu alikuwa amepanga. Laiti tungejua, tungenunua hata zile vitu. Yeah. So kuna maswali mengine ni mazuri, lakini jibu lina Mungu. Mimi napanga mazuri, lakini Mungu mbele. Mungu sahihi. Ndo atimize haya. Lakini kama itakuwa vile tulivyopanga, ndo basi utakuwa unanipigia kwanza na iangalia mambo. Hey, mimi mbona nikatangulia nikasema usianze mambo ongea na manager. Nishike. Alafu sawa, tuachika. Sawa, tuacha nikupigie. Lakini nawapenda sana kwa sababu kama tumeshikana tukiwa hivi basi tutaendelea. Mimi nataka niulize, unajua katika safari oga kuna ups and downs, kuna changamoto. Nataka utueleze the best day yako ama the best moment yako na worst moment yako katika industry music. Ah, the best day yangu ilikuwa siku niliperform pale tukutane Mombasa. Okay. And then hiyo show ikasimamishwa. Because Governor Joe alimwambia Governor Kingi, do you know those are your boys? Kwa mimi na jamaa mwingine anaitwa Alkenya. Kwa Kenya. Alkenya. Uh-huh. So Kingi akasema, are you sure? Akamwambia basi wakishuka pale direct, wasiende stage, waje hapa. So tulipomaliza show hivi, Gates akatuchukua straight paka kwa the governors.
So unaweza imagine watu wote wanaona eh kwani PD amefanya nini mpaka ameitwa pale, and then pictures katembea pale, gavana akasema mkitoka hapa mtaingia kwa gari yangu tuende mpaka yani tukapange yani yeah. Yani nilijiona kama doa yani nimeiva kweli wewe ndio kusema hiyo ndio ilikuwa the best day yangu katika music industry. Na the worst day ilikuwa tu juzi tarehe 26. Unajua mimi nilipofiliwa na ule mtoto I know a lot of people. Najua watu wengi sana. So mimi nilidhani kulingana na mimi vile najua watu wengi. Nilidhani yani pale tukizika itakuwa nikifanya hivi naona wasanii kama 20 hivi. But trust you me, nilizika mtoto wangu na producer wangu wa video na chapatizo. Though ilikuwa haraka sana, siwezi laumu watu. Manake but before saa 6 tulikuwa tushazika. So siwezi laumu sana lakini it was my worst day kwa sababu kama mwanadamu yani. Yeah, I'll expect you support yeah from friends nini. Support yeah. Ona. So nafikiri ni kujibu siku yangu nzuri na ile mbaya katika muziki. Hata hapo katika muziki labda kuna labda ukianza labda leo umeenda kuimba kwa stage alafu labda ukachukuliwa kambo uimbe vizuri. Yaani vitu kama hizo hizo aibu aibu. Ushaipata? Hiyo haikufanyika kwa sababu mimi si kwenda auditions zote zile. Okay, okay, okay. Mimi nakumbuka nikitoka home na perform tayari na bandi. Sasa unajua mkimba kwa bandi huwa mnaonekana tayari perfect sana. So hiyo haijawahi fanyika na karaoke zote nilizoenda nilishinda zote. Mizinga nimechukua sijui wapi. Yaani oye nimeshinda hizo karaoke zote kwa sababu pia mbali na kuimba ngoma zingine hizi. Kuimba pia Kihindi. So nafikiri sijakuwa na hiyo moment. Hata stage fright hakuna. Hiyo ishakuwa kwa sababu pengine ukisema hivyo ni ile una perform alafu watu hawakujui. Sasa hakuna ile. Sasa hakuna ile. Yeah, ile sai. Unaona? Hawakufukuzi stage. Lakini hakuna sai. Lakini wako hivi. Labda kama ile situation ya World Tourism Day pale tukiwa na Tanasha. Yes, exactly. Kitu kama hiyo. Sasa ujue pale pia kuna kitu kingine mimi nilisoma pale. Unajua kwa stage ambayo watu wanangoja mtu mwingine aje. Tena mtu mkubwa. Pengine uwaimbishe kilazima wataimba. Lakini mtu kama mimi huwa sitaki kuchokesha mtu because mtu kama anakufeel hautawahi kumtishia. Lakini uimbe kisha umweke mic aimbe ataimba lakini hataki. Hata wenzangu uliona waliimbisha watu lakini watu walikuwa wanangoja watu wengine kama OG kama Tile. Unaona eh? Hata Tanasha si sana lakini mimi nilikuwa najua crowd ilimsubiria sana OG. So ikawa ni perform sumelipwa. Perform when. Nataka sana kuinvolve watu unawachokesha. That is what mimi mfanya. Hiyo ndo mimi mfanya. Nikiona psyche ipo endelea. Nikiona haipo no. Kama mambo guni mambo guni. Ya wakupendi lakini wanangoja mwingine pia. Yaani hiyo siku si siku yenu. Exactly. Ile siku ambayo mimi nimefunga show kama hapa chini kulikuwa na This is Kilifi. Tourism Day lakini pia ya Kilifi County. Hapa Jumba Rings. So mimi ndo nilikuwa show stopper. So unafikiri kila mtu alikuwa hajui PD lakini anamjua PD ni nani. So nikifika pale unaona mtu ako tayari afanye kile unasema. Wewe ndio show stopper. Kwa hivyo anaamini wewe lazima uwe ni mtu mkubwa. Yeah, lakini kama kuna mwingine anakuja. Yeah, na you are here it's like you are wasting our time. Yeah. Yes, but kutoka pale uliona comments sema zeni nimefurahi vile kwa kumwile ngoma with a lot of maturity huja involve. Ukiingia kwa hall yangu utaona. So no, oh this is how ndo fans wangu mimi. Unaona? Ile kukaruka kupatia mtu mic kilazima si mambo yangu. Mimi itafika time utaimba nyimbo yangu kama unajua. Lakini kulazimishana sio mambo yangu. Hakuna, umesikia? Yeah. Kwa hivyo watu wacho kulazimisha bwana, inakuja tu naturally. Sijui hata Mombasa mbona hamna psyche, lakini kumbe hata hawakutambui. Nataka pia wasanii waelewe kwamba kuna stage songs na club songs. Exactly. Wanafaa waelewe. Exactly. Kuna ngoma zingine ukienda sasa ukitaka watu waimbe utachoka kaka ama utachoka na kuimba. Utapata psyche. Lakini mzee ukiingia stage ukaanza kuimba ama ikiwa ile beat tu hivi watu wazima utasikia kelele. Yes. Alafu kitu kingine pia ni marketing. Marketing is everything. Marketing is everything. Ngoma imeanzwa hivi mafans wataimba yote mpaka wamalize. So ngoma yangu pengine inajulikana na watu wengi lakini
watatu Mombasa, watano Kilifi, wanane Eldoret, ni wengi lakini wako mbalimbali. So marketing haijafanywa vizuri, usiexpect kila mtu ajue nini. Ule ni usanii, ni kawaida kabisa. Kawaida kabisa. Sasa vile umesema mbona na marketing maybe COVID-19 labda ilikuwa affect ama ili affect kila mtu. COVID-19 unajua hakuja kuwa na interviews za live, zingine ni Skype, zingine ni marketing pia lazima ufikie watu fulani, kila mtu wako down. Na so imekuwa ngumu kidogo, lakini tuna hope poa. Si vaccine imeletwa sasa. Yeah. So acha ingie. Uhuru ametudunga tena 3 months. Sijui kama ataongeza mpaka tena June, lakini angeachilia marketing tungefanya massive. Tuone inakuwaje pia. Alafu mimi pia naamini kuna ngoma ambazo zenyewe zinapasua anga bila kuzilazimisha. Unaona? Wewe fanya muziki, endelea tu. Kuna moja inapasua tu bila hata kujua. Actually hivyo ndo mimi naamini. Bide tusubiri, tutarajie nini kutoka kwako? Tarajie ni mazuri. Tarajie ni pia mapacha. Sasa nimejipanga na mapacha. Mapacha kimziki ya. Mapacha kimziki. Yani nitakuwa nikiachilia hii na achilia na hii. Kuna vijana wanaitwa Yemi Gang. Wadogo lakini talented. Pia nataka nione vile nitawasukuma. Na activities mingi yani kwa mwaka. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na pia nyinyi nafikiri nitakuwa nawatumia kwa events zetu. Sijui mtasema vile tunafaa kufanya. Maanake bahari guests walikuja wengi sana lakini sikuwaona nyinyi. Unajua sasa chini ya maji. Sasa hivi ndio ushatujua tutakuja waziwazi. Hebu tuambie labda ni vitu ngapi tano huwezi kuishi bila? Mke. Number one, siwezi kuishi bila mke. Hata yule niko naye akienda itabidi hiyo ichukue mwingi hiyo siku. Mke. Maji, mimi nakunywa maji sana. Siwezi ishi kabisa sababu ya sauti na nini. Maji, alafu pesa. Sijua pesa ndio kila kitu. Sasa kila kitu. Tayari hapa kuna gharama tayari. Pesa, kitu kingine ambacho siwezi ishi bila yani na ni stress sana ni transport. Transport. Usafiri. Yaani gari. Unaona? Alafu siwezi ishi bila maombi. Prayer warrior. I pray a lot. Okay. Inakaa kinaye lakini ni sawa tu. Itabidi tu. Sura haifanani na hiyo lakini. Unajua maombi sasa yanaendana na sura. Unajua sasa hizi wale mapasta wenyewe tunaona kama jinsi ulivyosikia kwamba kuna pasta alirepa watoto wake. Na kuatia mimba tena. So unaweza kupata mtu mjaji kwamba huyu ni mlokole lakini the real sense ni mlokole. Amekuwa ngozi ya kondoo. Mlokole kama baba yake anasema ni mlokole lakini kaka mimi ni mlokole mshiki anajua. Na unajua na insist hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mimi na believe niko na influence ya watu fulani pale. Yeah, so the moment nasema napenda maombi sana. Kuna mtu saa hiyo hiyo akisikia interview ata go back to prayer. Yes. Unaona? Si nitakuwa nimemsaidia. Yeah, sana. So sasa kama influence yetu tunaiwaste na kusema vitu ambazo hazina msingi, sio poa. So acha niseme kile mimi napenda, anayenifuatilia kwa karibu. Afuatilie pia itamsaidia. Inaona kwa mwisho kwa shabiki yako pale nje. Mimi nawapenda sana. Mwaka huu umekuwa mzuri japo umeisha vibaya kwa P-Day, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Kuanzia sasa hii kuendelea, ngoje kuna vitu nitafanya ni wazimu. Si najua mimi sibahatishi tuko wengi lakini wachache hawabahatishi. Na mimi sibahatishi na tuombe Mungu mtaona vitu zinakuja kubwa kubwa panapo majali. Mimi handle zako wa kupata wapi mwanzo kwa sipata. IG P-Day Hurricane bila space. Facebook P-Day Hurricane and then kwa page yangu is P-Day Hurricane. YouTube the same P-Day Hurricane. Subscribe, watch, like, kuna P-Day Unveiling pale, kuna hii show ambayo tuko nayo sasa hivi. Yaani hakikisha unatufuatilia kwa mazuri yani. Ama vipi? Kabisa. Kabisa. Postika. Nimalizie nikafunge ama watu wakupata wapi hata wewe? Mimi mwanzo nataka P-Day aekele promise yake ametuambia mbele lakini tutaongea kando na kamera. Alafu pia namshukuru pia kwa hii time tumekuja. Nashukuru pia mtu hapa Country Resort. Country Resort. Yeah, tunashukuru pia.
ya kwa muda wao umetupatia. Unaona hata soda zimeandaliwa. Padesha alikuwa anaisha na kiu. Lakini amesaidika. Mimi najulikana kama Nzuma the Boss Chick pale Facebook na IG Esther_Nzuma. Na pia usisahau kuna yale mazuri yangu City Icons eh. Unakuja tu pale DM unanishtua eh Nzuma nataka mazuri mimi nakuachia. Si ati nakuachia ile nyingine. Unaona papadesha mimi niangalia. Papadesha bado sio unafikiria yani nakupatia merchandise, nakupatia merchandise eh. Na pia ukitaka kuna hookers official pale IG enda pale utafute. Na pia usisahau niko na foundation yangu inajulikana kama Cream Foundation. Enda pale IG uangalie utusaidie, we need sponsors eh. Maana yake kufanya hizi charities mazee si kazi rahisi mazee, na hatuna sponsors. So kama uko hapo nje una feel unaweza kusaidia Nzuma the Boss Chick, please eh, feel free. Na hii ni Alshifa TV, sitaki kunisahau sijie mkurugenzi akalita shida, lakini hiyo nitarusha kwa wenzangu pale. Yeah. Shukran Boss Chick. Mungia meno mehi bada. Unajua nafikiri ni PDA effect. Kuna kitu, unajua kuna kitu nimesikia hapa. Nimesikia kitu tayari imenigusa. Kwa hiyo foundation, batu tutabonga. Asasa unaona. Kwa hiyo kwa hiyo tupapadesi, jina natuwa na shate Suramaya, Rosabe Katelogi. PDA sema ini Suramaya, kwa hiyo najita Suramaya. Kwa hiyo mbea sababu kani najita Suramaya. Lakini kwa hiyo kweli, Facebook Papadeshi, Twitter Papadeshi, Instagram Papadeshi. Alafu nakwambia hivi. Less graphic, less graphic. Clickless ama? No, less graphic. Less graphic. Ni mjo mzima kabisa ambao unakujia mwendo sio mrefu. Ni jamaa mwingine ambao wanainuka sasa. Wapiga picha nyingine safi. Wanakuletea vitu vingine moto moto. Wako under Flick Media. Wako under Flick Media. Yeah, wako under Flick Media. Mimi niko mmoja wao kwa wale jamaa. Kwa hivyo nataka vile mambo tembea pale IG tafuta Flick Media ama Flick Graphic ama Lens Graphic utapata. Uko maeneo gani, uko na sherehe, unataka kupiga picha nini na nini, bana tumejihami hiyo vyote vile. Hata kamera za kupeperusha tuko nazo yani utazipata. Hayo yote 9:18 sisi tunakafunga. Ndio shukrani kwa muda wako bana. Bana nimesahau kitu bana. Kuna maji tamu sana inaitwa Sabaki Water. Asante. Fika kwa mkahawa. Kwa pub, popote pale, it is a Sabaki Water. Tafurahi. Shukran. Boss Chick, tukafunge. Alshifa TV, inakuwezesha. Inakuwezesha. Pulo.